Leo tutakwenda kuangazia AI 5 bora ambazo zinaweza kukusaidia wewe kuingiza kipato kupitia mtandao. Kama unafahamu, kwa hivi karibuni kumekuwa kuna mabadiliko na maendeleo makubwa sana kwenye upande wa teknolojia na mifumo ya artificial intelligence. Basi leo nimekuandalia AI 5 bora ambazo zitakusaidia na kukuwezesha wewe kunufaika na maendeleo ama mabadiliko haya ya teknolojia. Na manufaa haya yanakuja kwa mifumo tofauti ama kwa namna tofauti. Kuna watu ambao tunawaita content creators. Ni watu ambao wanatengeneza maudhui. Video ambazo tunakutana nazo Instagram, YouTube, pamoja na TikTok, Facebook. Ni video ambazo watu hutengeneza na kisha kulipwa. Lakini sasa AI ambazo nitakwenda kuelekeza siku ya leo zinaweza zikakusaidia sana kuchochea mafanikio yako na kurahisisha kazi ambazo unazifanya kupitia mfumo huu wa kujiingizia kipato. Lakini pia kuna watu ambao hawafanyi hivyo vitu. Wao hufanya kazi ndogo ndogo mitandaoni, nikiwa namaanisha freelancers. Freelancers ni watu ambao wanafanya task mbalimbali, mfano kwenye mitandao kama Fiverr, Upwork, 99 Designs na mitandao mingine mingi. Mitandao hii huweka kazi kutoka kwa watu fulani ambao wanahitaji vitu vyao vifanyike. Mfano unakuta kuna watu wanahitaji kuundiwa blog, kuna watu wanahitaji kuundiwa picha. Kwa hiyo katika AI ambazo nitakwenda kuelezea siku ya leo, unaweza ukaona fursa ya kufanya kazi ndogo ndogo, kusaidia watu kufanya zile task ambazo wanahitaji kufanyiwa, lakini utakuwa ukitumia AI accomplish na kukamilisha mahitaji yako. Lakini kwa upande mwingine tena, AI hizi zitakusaidia kama ni mtu ambaye unamiliki biashara, zitakusaidia na kukuwezesha wewe kutengeneza matangazo na hivyo kuboost na kuongeza mauzo yako. Basi bila kupoteza muda, twende tukaanze na namba moja kwenye listi. Namba moja kwenye listi ni AI maarufu kabisa inayofahamika kama chatgpt. Chatgpt ni mfumo wa lugha ambao mara nyingi hutoa matokeo katika mfumo wa maandishi. Sasa chatgpt inakuwezesha hasa kwenye kazi ambazo zinahitaji maandishi. Iwe ni blog, iwe ni kitu chochote ambacho unahitaji katika mfumo wa maandishi, chatgpt inakuwezesha kuandika. Lakini kingine, kwa watu ambao ni content creators, wanaweza kutumia chatgpt kupata mawazo ama kubrainstorm ideas, nini cha kuposti, na pia chatgpt inaweza kukupa hata mwongozo wa namna ambavyo unaweza kufanikiwa katika sekta fulani ya content creation. Lakini pia chatgpt inaweza kukupa mwongozo wa mafanikio kupitia mitandao. Na AI ya pili ambayo nimekuletea siku ya leo ni AI ambayo inafahamika kama Bing Image Creation. Sasa AI hii ni hasa kwa ajili ya kutengeneza picha. Utakuwa ukiandika maneno ama maandishi, na baadaye kulingana na maandishi ama maneno na maelezo uliyotoa, AI hii itabadilisha yale maandishi na kuwa picha. Ziko AI nyingine ambazo zinafanya kazi very similar to this one. Mfano kuna hii AI ambayo inafahamika kama Leonardo.ai, lakini pia iko AI nyingine ambayo inafahamika kama Midjourney. Nayo pia itakuwezesha kufanya kazi kama hiyo. Kikubwa ni kwamba ziko tovuti ama kazi ambazo watu wanahitaji kutengenezewa picha, kwa hiyo wewe utakuwa ukifanya kazi hizo kirahisi kupitia AI hizi. Lakini kwa watu ambao ni content creators, wanaweza kutumia picha ambazo zitakuwa zimekuwa generated kutoka kwenye AI hizi kama mfano Bing Image Creator, na ziko video nyingi ambazo zimeshatengenezwa tayari na watu kwa kutumia tu image ambazo zimekuwa generated pamoja na AI hizi. Lakini hata kama ni kwenye biashara zako binafsi, unaweza kuwa unahitaji baadhi ya picha nzuri ambazo zitakusaidia kupromote bidhaa zako, unaweza kutumia AI hizi kudesign picha. Lakini AI nyingine namba 3 ni ElevenLabs. ElevenLabs ni moja kati ya AI maarufu kabisa, lakini kazi kubwa na task ambayo AI hii inafanya ni kutengeneza audio kutoka kwenye maandishi. AI hii inatengeneza sauti ambazo zinafanana kabisa na sauti za binadamu. Utashindwa kabisa kutofautisha. Na utakuwa ukiandika maandishi na yale maandishi yatabadilishwa na kuwa audio. AI hii inakusaidia na kukuokolea muda. Yawezekana kuna wakati unafanya content huhitaji kuonekana. Unafanya content huna mic, na yawezekana unafanya content katika lugha ambayo unashindwa kuongea vizuri. Mfano ukifanya content za Kiingereza, kama bado utamkaji wako wa maneno hauko vizuri, basi unaweza kutumia AI hizi ukagenerate audio na maneno yakatamkwa kama ni wewe ndio umetamka kirahisi kabisa kupitia AI hizi. Lakini pia hata watu ambao ni freelancers wanaweza kutumia AI hii kwa ajili ya kuaccomplish kazi mbalimbali. Mfano kuna tovuti mfano Upwork na Fiverr, unakuta kuna watu wanahitaji kutengenezewa audiobook kutoka kwenye vitabu vyao, wanahitaji kutengenezewa
yani mfumo wa audio kutoka kwenye kitabu cha maandishi. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukapewa kitabu na kisha ukatumia AI hizi kwa ajili ya kubadilisha yale maandishi na kuwa audio, tayari ukawa umekamilisha kazi na ukalipwa. Hata watu ambao wana biashara zao binafsi wanaweza kutumia kutengeneza audio za matangazo mbalimbali, na ikakuepushia gharama nyingi ambazo ungehitaji kumkodi mtu umlipe kwa ajili ya kukutangazia ama kuongea kama tangazo ambalo ni la mfumo wa audio. Lakini AI namba 4 ni Invideo.ai. Invideo ni AI ambayo inakuwezesha wewe mtumiaji kubadilisha maandishi na kuwa video. Tunafahamu kama mitandao mingi na platform nyingi ambazo sasa hivi watu wanaingiza pesa. Moja kati ya aina za content ambazo zinakubalika ni za mfumo wa video. Mfano TikTok, hasa YouTube, watu wengi wanalipwa kwa kutengeneza video ambazo watu wengine hutazama. Sasa kwa kutumia AI hii inakurahisishia, utaandika tu maelezo kwamba ninahitaji video iliyo kwa mfumo huu na huu na huu. Kwa hiyo Invideo yenyewe ina generate video kutokana na kile ulichokiandika kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo itakutengenezea video nzuri, wewe utakuwa ukiposti tu katika mitandao na utakuwa umerahisisha kazi na umeitumia teknolojia na umenufaika na teknolojia. Lakini kwa upande mwingine hata watu ambao ni freelancers wanaweza kutumia teknolojia hii kutokana na kazi ambazo zinapatikana kwenye mitandao ya freelancing kama Upwork na Fiverr. Lakini pia hata watu wenye biashara wanaweza kutumia kwa ajili ya kuunda matangazo na kuhakikisha unatengeneza video nzuri ya kupromote bidhaa zako. Na AI ya 5 na ya mwisho ni AI inayofahamika kama Runway. Runway ni AI ambayo inakuwezesha wewe kubadilisha picha na kuwa video. Sasa tumeona tovuti ya pili ama AI ya pili ilikuwa kuwezesha wewe kubadilisha maneno na kuwa picha. Lakini sasa kama unataka kutengeneza video zako katika ubora zaidi, usio tu na picha, unaweza kuichukua ile picha ambayo umeitengeneza kutoka kwenye Bing Image Creator kwa mfano, na ukaileta kwenye Runway na kisha ukaibadilisha ile picha ikawa video. Na hivyo kufanya content zako ama maudhui yako ambayo unayaposti kwa mitandao ya kijamii mbalimbali yakawa ni maudhui ambayo yanavutia zaidi, kwa sababu utaweka kama kauhalisia fulani, kama ni movie, lakini pia ni creation tu ambayo imefanyika kwa kutumia AI. Kwa hiyo hata kama ni freelancer pia unaweza kufanya, kwa sababu kuna watu kwenye mitandao kama People Per Hour pamoja na Fiverr wanakuwa wana kazi zao, wanahitaji watu waweze kuwageneratea katika mfumo wa video. Kwa hiyo utakuwa ukitengeneza na ukibadilisha hivyo kirahisi kwa kutumia AI hizi. Mpaka wakati mwingine, uweze tazama video zetu za teknolojia hapa Maujenge Zone.